Shalom mtu wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu. Unaona moto? Huu ni moto. Ni moto unawaka. Nimetaka nikuoneshe huu moto, lakini nikushirikishe kitu kizuri hapa. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wake ule wa 16. Waefeso sura ya 6 mstari wa 16 Biblia inasema hivi: zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Narudia, Waefeso 6 mstari wa 16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hiyo mwovu anatumaga mishale ya moto, na anaituma hii mishale ya moto, na kuonesha mfano hivi, anaituma mishale ya moto kwa watu wanaoamini. Kwa sababu hapa mtume Paulo anaongea na kanisa lilokuwa katika mji unaoitwa Efeso. Anasema zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani, ambayo hiyo ngao ya imani ndiyo ina uwezo wa kuizima mishale ya moto yote ya yule mwovu, au kwa lugha nyingine mishale ya moto ya shetani. Nini nataka kuongea? Nataka ujue hivi. Omba sana wewe ambaye ni mfuasi wa Yesu, usimuamini mtumishi wa Yesu zaidi ya kumuamini Yesu anayemhubiri huyo mtumishi wa Yesu. Kwa sababu kile unachokiamini kwa mujibu wa maandiko kinasimama kuizima mishale yote ya shetani. Ukimwamini mtumishi, hawezi kuizima mishale ya shetani. Ukimwamini Yesu kama Yesu, anayehubiriwa na mtumishi wa Yesu, au kwa lugha nzuri mtumishi wa Mungu, yule Yesu ndio ataizima mishale yote anayoituma shetani katika maisha yako. Uwe na neema ya kumwamini Yesu kama Yesu kwenye maisha yako. Barikiwa. Amen.